Ah, mzee, habari? Salama, habari yako? Salama kabisa. Lakini nikikuangalia hivi nakuona kama baba mchungaji, ama nakosea? Uko sahihi kabisa, lakini naona kuona kama shabiki wa Yanga. Kwani wewe ni shabiki wa Yanga? Yani hapa ni mwendo wa hamsa, yani hapa ni tunachapa watu magoli matano matano tu yani. Lakini sasa baba mchungaji, unawezaje kuongelea ya mambo? Naongelea mambo ya mpira kweli, au nianze kusimulia tu? Unasemaje baba mchungaji? Oh, ni vyema, lakini ni vizuri zaidi tukadiscuss neno la Mungu bwana. Lakini si umeziona jezi zetu jinsi zilivyo? Yani zile jezi yani ziko na mikono yani, ni mwendo wa tano tano. Kijana, usiwe broiler wa kiroho bwana, usiwe kama wale kuku wa kisasa. Yaani wenyewe kila kitu wanalishwa tu. Hapana. Kuna wakati lazima ujifunze neno la Mungu. Tudiscuss neno la Mungu. Roho yako inaongolewa. Unamjua Petro? Unamjua Yohana? Yakobo? Unamjua Yona aliyemezwa na samaki? Sasa hapa tumeanza kuongea tena mambo ya kina Yona. Baadaye bwana mchungaji, tutakutana baadaye, sawa eh? Baadaye. Moja mimi nitapewa zangu bwana. Ushaanza kuleta mambo mengi. Mara Yona, mara Yakobo, mara kwani usimwongea hata Samson? Alafu vile vile naona hapo kwa chini kama vile nimepiga kopo tatu za mali. Mchungaji, unafumua wewe au unakula ndo unakula sadaka zetu? Hapana kijana, sio hivyo. Kwanza nenda nyumbani, siku nyingine tukikutana utakufundisha vizuri. Nitakuwa nimejiandaa kimafundisho na utajifunza zaidi. Sorry Pastor Maina. Sorry kwa kitu gani? Kwani nimefanya kipi cha ajabu? Ni kipi cha ajabu ambacho nimefanya? Kwa kawaida inakaa pale mtu mwenye akipoa inabidi apewe sori, yani anapewa pole. Ndo inakaa hivyo yani. Hiyo ndo ni heshima. Kaupe heshima likalako huko, kwani tumetaliwa wote? Unajua mimi niko na miaka mingapi? Mimi nina miaka 50. Lakini Pastor Maina, vyenye iko inakaa, ulisema wewe uko na miaka 71, sasa inakuwaje unakuwa na miaka 50? Ya, mimi na miaka 50. Miaka 21 nilifungwa gerezani. Kwa hiyo miaka mimi sikuishi. Mungu mwenyewe anajua mimi sikuishi. Chukua 71 unatoa na 21. Kwa hiyo inayobaki mimi ndo ninaishi. Kwa hiyo mimi nina miaka 50. Usinilazimishe. Sawa Pastor Maina, vyenye imekaa, mimi nakuelewa hivyo hivyo. Haya, uje ukaribie. Kesho niko na kikao na Gen Z. Nataka niwafundishe kuhusu swala la ibada. Nataka niwaelekeze kuhusu Mungu. Kwa hiyo kama na wewe utajumuika, karibu sana. Ya, utauliza na maswali yako yote utajibiwa. Maswali ya kina Yona, ya kina nani, Yakobo. Ya, ni wale watu na kina Kaini na kina nani. Yani, utauliza maswali ya kutosha. Sasa Pastor Maina, nitakuweko, nitakuweko, nitakuweko na nitakuja.